Okay, karibu tena katika kipindi cha Tiba Sheria. Sasa nimekuwa nikipata meseji nyingi sana zikiwa zikinifuata inbox, wakini DM watu wengi wakiniambia, sasa mwanasheria, mbona hauzungumzii, hautupi tiba kwa wale watu ambao wanatusumbua katika madeni? Yaani just imagine mtu alikuja kwa nia njema, uweze kumkopesha pesa. Na wewe zile pesa kwa kuto kusita ukaweza kumkopesha kiasi cha shilingi fulani, lakini baadaye tu yule mtu amepomaliza kutoa mguu pale, hataki tena kukusikia. Hajibu meseji zako, ukimpigia simu hapokei, ukimtafuta anakuwa anakukwepa, ukimwona mtaani anakukimbia. Baadaye pia hasiti kuishia hapo, anaanza kukusambazia ubaya mtaani. Ndio pale maneno ya Kiswahili anaanza kusema, ukitaka kuonekana mbaya basi dai chako. Sasa watu wengi wakawa wanauliza, mwanasheria, watu kama hao kisheria tunawafanya nini? Basi msisite, karibuni wale wote ambao mlikuwa mnanitumia message. Zimekuwa ni nyingi, imekuwa ni ngumu sana kuweza kuzijibu message hizo kwa pamoja. Sasa hapa leo ndo nakuja kutoa tiba ya sheria juu ya wadaiwa sugu. Kama kuna mtu umeweza kumkopesha pesa zako kiasi fulani na mlikubaliana kwamba aweze kukulipa, lakini imefika due date au imefika siku sahihi, lakini amekuwa bado anakukwepa, hataki kukurudishia pesa zako, usihofu. Huyu mtu, jambo la kwanza, tiba ya kuweza kumchukulia ni sindano. Hiyo sindano ya kisheria, kuna jambo tunaita kisheria demand notice. Hiyo demand notice anaweza kukuandikia wakili. Wakili yoyote mwenye sifa za uwakili anaweza kukuandikia demand notice. Baada ya kukuandikia hiyo demand notice, unaichukua unampelekea mdaiwa huyo sugu ambaye hataki kukulipa madeni yako. Hiyo notice ni notice ambayo inakuwa inamlazimisha yeye kuweza kulipa pesa zako kwa siku kadhaa ambazo utakuwa umeamua kumpa, labda siku 10, 5, 15. Baada ya kushindwa kulipa hizo pesa, basi ni hatua kali za kisheria zitachukuliwa, kama vile kwenda kumfungulia kesi. Kwa hiyo sasa, baada ya kuweza kumaliza kumwandikia demand notice na ukampelekea, hiyo itakuwa inamlazimisha aweze kulipa pesa zako kwa siku ambazo utakuwa umeainisha pale. Na kwa namna moja ama nyingine, kuna watu bado wanakuwa wana vichwa vigumu, ikatokea akashindwa kukulipa hizo pesa, na tayari umeshamwandikia demand notice na unafahamu bado ana uwezo wa kukulipa, lakini bado tu anakusumbua. Wala usipate hasira wala usichukie, kwa sababu kadri anavyozidi kukuzungusha anakuwa hakusumbui wewe, lakini anakuwa anaupiga mfuko wake, anaumiza mfuko wake yeye mwenyewe, kwa sababu atakayeingia gharama ni yeye. Kwa hiyo hatua ya pili ambayo utaenda kuchukua ni kuweza kumchukulia hatua kali za kisheria, ambapo utaenda kumfungulia kesi. Ukimfungulia kesi tu, maamuzi yakija akatoka, itatakiwa aweze kukulipa gharama zote ambazo uliweza kutumia mpaka unakuja kumfungulia kesi, gharama ulizotumia kwenda kutafuta demand notice kwa wakili, na gharama zingine zote ambazo uliweza kupata pamoja na deni lako. Kwa hiyo mtu akiwa anakusumbua, usipate hasira, kwa sababu anayeumia ni yeye. Kaa chini, furahi, kwa sababu hapo anazidi kukuongezea pesa, anazidi kukuongezea deni ambalo ulikuwa unamlipa, wala usichukie. Kwa hiyo ninachopenda kuwasihi ni kwamba, ikija tu kutokea kwamba unamdai mtu, tulia kwanza, usiende kumchukulia hatua za kisheria zozote. Cha kwanza, mchome sindano ya demand notice, mtie sindano ya demand notice, mchome hiyo sindano. Hiyo ni notice ambayo inapatikana kwa, anaweza kukuandikia wakili. Akikuandikia wakili, mpelekee yule mdaiwa sugu. Baada ya kumpelekea, ile inakuwa inamlazimisha, inakumpeli aweze kukulipa deni lako, na inamwambia kwamba na ukashindwa kunilipa, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Na mahakama pia wanawapenda watu ambao wanaanza kuchukua hatua ndogo ndogo kabla ya kwenda kufika mahakamani na kufungua kesi. Kwa hiyo ukienda moja kwa moja mahakamani kufungua kesi kabla hujampa demand notice, mahakama itaamuru ulipwe tu deni lako, hutolipwa fidia zozote ulizozipata, hasara zozote ulizozipata. Kwa hiyo cha kufanya, jambo la msingi ni kuweza kumchoma kwanza mdaiwa sugu sindano ya demand notice. Na kama nilivyotoka kukuambia hapa leo katika kipindi cha Tiba ya Sheria, hiyo ndio suluhisho ya wadaiwa sugu. Karibu tena katika kipindi cha Tiba ya Sheria. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, pia usisahau kufollow TikTok, pia usisahau kufollow katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Shukrani sana.